Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John. Nafundisha katika taasisi ya Dukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la 7 mada ya mwendokasi. Katika sura hii utajifunza kanuni ya mwendokasi na jinsi ya kuitumia kukokotoa umbali, muda na mwendokasi wa vitu mbalimbali. Pia utapata uelewa mzuri wa mwendokasi wa vyombo au viumbe mbalimbali vinavyosafiri nchi kavu, majini na angani. Ujuzi na maarifa utakayopata yatakusaidia kufuatilia kwa usahihi ratiba za vyombo vya usafiri kutoka na kuingia kituoni, kuelekea, kuelewa matumizi ya kifaa cha kuonesha mwendokasi. Kielezo namba 1 kinafungua kwenye pikipiki, magari na vingine vya usafiri kwa ajili ya matumizi ya dereva. Tuanze na dhana ya mwendokasi. Magari mawili yalianza safari kwa wakati mmoja na kusafiri umbali sawa, yanaweza kufika mwisho wa safari kwa muda tofauti. Iwapo magari hayo hayatasimama hadi mwisho wa safari, gari lilotembea kwa kasi zaidi litawahi kufika. Vile vile katika mashindano ya michezo wa riadha, mshindi ukimbia kwa kasi zaidi na kutumia muda mwingi zaidi kwa umbali unaotakiwa. Uhusiano wa umbali na muda uliotumika kusafiri, kukimbia, kutembea au kuogelea huitwa mwendokasi. Kwa ule uhusiano ambao umetumika na umbali, ambao ndio tunaweza tukasema huo ndio mwendokasi. Uhusiano na mahali na muda ambao umetumika katika kufika tunasema huo ndio mwendokasi. Mwendokasi wa vyombo vya usafiri hutofautiana. Mfano, ndege ya abiria ina uwezo wa kusafiri kwa mwendokasi mkubwa zaidi kuliko gari. Mwendokasi wa gari ni mkubwa zaidi kuliko pikipiki, na mwendokasi wa pikipiki mkubwa ni mkubwa zaidi kuliko baskeli. Ndege, magari na pikipiki ni baadhi ya vyombo vya usafiri ambavyo vimefungwa kifaa cha kupima mwendokasi. Mfano, hapa tunaona hichi ndio kifaa ambacho kinaweza kufungwa kwenye pikipiki au kwenye vyombo vya usafiri ili kuweza kupima mwendokasi. Hichi ndio kifaa ambacho kinatumika kupima mwendokasi. Huu ndio mshale ambao unatumika kuweza kusoma mwendokasi. Ikifika mpaka huko mwendokasi unakuwa umefika 160, ukifika hapo 140, 120, 100, 80, 60, 40 na 20. Baadhi ya wanyama na ndege wana uwezo wa kwenda kwa kasi kubwa zaidi kuliko binadamu. Mfano, duma. Duma ni mnyama anaweza kukimbia kwa mwendo wa zaidi ya kilomita 113 kwa saa. Kielezo namba 2 kinaonyesha dhana ya mwendokasi kwa duma. Hajani, huyu ndo duma. Tunamwona jinsi gani anapokimbia, yupo kwenye mwendokasi. Huyu duma yupo kwenye mwendokasi, anakimbia kilomita 113 kwa saa, ambao anawashinda binadamu. Kielezo namba 2, dhana ya mwendokasi wa duma. Tuone mzingo wa kiwanja cha mpira wa miguu kwa vipimo vya kimataifa ni takribani kilomita 0.328. Iwapo duma atakizunguka kiwanja cha mpira kwa mwendokasi huo, atakuwa amezunguka mara 345 kwa saa. Yaani utachukua kilomita 113 kugawanya kwa kilomita 0.32 kwa saa. Kwa hiyo ukigawanya utapata kilomita, utapata sawasawa na saa 345. Tai ni ndege mwenye uwezo wa kuruka hadi kilomita 320 kwa saa. Kielezo namba 3 kinaonyesha dhana ya mwendokasi kwa tai. Iwapo tai atazunguka uwanja wa mpira kwa mwendokasi huo, atakuwa akizunguka kiwanja mara 975 kwa saa. Yaani kilomita 320 kugawanya kwa kilomita 0.328 kwa saa. Kwa hiyo itakuwa sawa sana kilomita 900, itakuwa sawa sana 975 kwa saa. Kwa hiyo hapa tunaona dhana ya mwendokasi kwa tai. Huyu ndio tai ambayo tunamzungumzia. Mwanariadha ana uwezo wa kukimbia hadi kilomita 37 kwa saa. Kielezo namba 4 kinaonyesha dhana ya mwendokasi kwa mwanariadha. Mwendokasi huu ni sawa na mzunguko wa kiwanja cha mpira wa miguu kwa mara 113 kwa saa. Kwa hiyo tunaona hapa, huyu ndio mwanariadha wetu ambaye anazunguka uwanja. Kwa hiyo yani itakuwa kilomita 37 kugawanya kwa kilomita 0.328 kwa saa. Kwa hiyo itakuwa sawa na saa 113. Sasa tunaweza kuangalia kipengele kinachofuata, kanuni ya mwendokasi. Mwendokasi ni kipimo cha umbali uliofikiwa kwa muda uliotumika.
Tunaambiwa mwendo kasi ni kipimo cha kipimo cha umbali kilichofikwa kwa muda uliotumika, kama vile kwa saa moja, dakika moja au sekunde moja. Kwa hiyo kanuni ya mwendo kasi inapatikana kwa kugawanya umbali uliotumika kwa muda uliotumika kusafiri umbali huo. Kwa hiyo tunapata kanuni ya mwendo kasi itakuwa sawa sawa na umbali kugawanywa kwa muda uliotumika. Kwa hiyo umbali ule wa sehemu husika na muda ambao umetumika katika kutembea au katika kukimbia. Kwa hiyo baada ya kugawanya hapo ndipo tutaweza kupata mwendo kasi. Umbali ni urefu uliopo kati ya vitu viwili au nukta mbili zilizoachana kwa nafasi. Umbali ni urefu uliopo baina ya nukta mbili ambazo zimeachana kwa nafasi. Kipimo cha metriki kinachotumika mara nyingi kimataifa katika kupima umbali ni meta. Vipimo vingine vya umbali ni milimeta, sentimeta, desimeta, dekameta na kilometa. Vifaa vya kawaida vinavyotumika kupima umbali ni futi kamba pamoja na rula. Muda. Muda ni kiasi cha saa, dakika au sekunde zilizotumika kusafiri umbali kutoka nukta moja kwenda nukta nyingine. Kipimo cha metriki kinachotumika mara nyingi kimataifa katika kupima muda ni sekunde. Baadhi ya vipimo vingine vya muda ni saa na dakika. Saa ni kifaa maalumu kinachotumika kupima muda tangu tukio linapoanza hadi linapomalizika. Kifaa hiki kinaweza kuwa na umbo la uso wa saa wenye mishale ya dakika na sekunde. Pia kinaweza kuwa na umbo kuwa na uso wa saa wenye kuonyesha saa, dakika na sekunde kidigitali. Kielezo namba 5 na namba 6 vinaonyesha maumbo ya saima. Hii hapa ndio saima ambayo inatumika kuonyesha dakika ambapo tukio linaanza hadi linaisha. Hii saa kwanza, saima ya mshale, hii huku saima ya kidigitali. Hii hapa saima ya mshale inatumia mshale katika kuzunguka, huku inaonyesha sekunde au dakika zake. Kipimo cha mwendo kasi utolewa kukokotolewa kwa kugawanya kipimo cha umbali kwa kipimio cha muda. Mfano, meta kugawanya kwa sekunde au kilometa kugawanya kwa saa. Kwa hiyo tunagundua kwamba hata hivyo kipimo cha mwendo kasi kinachotumika kimataifa ni meta kugawanya kwa sekunde. Unapoambia unapima kipimo cha mwendo kasi unachukua meta kugawanya kwa sekunde. Tunasemaje, kupima mwendo kasi ni lazima tuweze kuchukua umbali ambao umetumika kugawanya kwa muda. Kwa hiyo ukichukua ule umbali ambao umetumika ukigawanya kwa muda unapata mwendo kasi. Uhusiano wa umbali, muda na mwendo kasi huwezesha kukotoa kipimio kimoja hapo iwapo vipimo vingine viwili vinafahamika. Jedwali lililofuatalo linaonyesha vipimo vya umbali, muda na mwendo kasi vinavyoweza kutumika na vipimisho vyake. Katika jedwali letu, sehemu ya kwanza inakuonyesha umbali, sehemu ya pili muda, sehemu ya tatu mwendo kasi, sehemu ya tatu ufupisho. Hapa sehemu ya kwanza inatuonyesha kilometa. Kilometa upimwa kwa muda ambao ni saa. Mwendo kasi ni kilometa kwa saa. Ufupisho wake inakuwa sawa sawa na kilometa kugawanya kwa saa au km kilometa kwa saa. Hii hapa kama tunavyoona hapa. Namba mbili, meta ambayo ni m. Meta hapo muda wake ni saa ambayo meta kwa saa. Ambayo meta kwa saa tunapata hapa baada ya kugawanya meta kugawanya kwa saa kama tunavyoona hapa vile vile. Tuone tena kwenye meta. Meta tena muda wake ni sekunde ambao meta kwa sekunde, ambao tunavyoona hapa meta kugawanya kwa sekunde, au unaweza kaandika kama hivi. Baada hapo tena sentimeta ambao ni sekunde vile vile, sentimita kwa sekunde ambao uweza kugawanywa sentimita kwa sekunde. Kwa hiyo tumegundua kwamba umbali wote ambao tunataka kupima umbali au tunaweza kupima mwendo kasi sehemu yote, tunachukua ile tukio tunagawanya kwa ule muda ambao umetendeka katika ile tukio. Kwa hiyo kama kilomita tutachukua kilomita kugawanya kwa sekunde. Kama ni sentimita, sentimita kugawanya kwa sekunde. Kama ni mita, mita kugawanya kwa sekunde au kugawanya kwa ile saa ambayo imetumika. Tuangalie shughuli ya kwanza, kutafuta mwendo kasi kwa kutumia vipimo vya umbali na muda wa kutumia karatasi za grafu. Fuata hatua utazopewa na mwalimu kufanya shughuli hii kwa kushirikiana na wanafunzi wenzako. Mfano wa kwanza, Jeni na Juma
Wanaishi katika nyumba moja, wanasoma katika shule ya msingi Juhudi. Juma alitumia dakika 40 kutembea kutoka nyumbani hadi shuleni. Jane alitumia dakika 30 kutembea kwa kupitia njia hiyo hiyo. Je, nani alitembea kwa mwendokasi mkubwa zaidi? Njia. Jane na Juma hutembea umbali sawa. Anayetumia muda mfupi zaidi ya mwenzake kufika shuleni hutembea kwa mwendokasi mkubwa zaidi ya mwenzake. Kwa hapa, Jane hutumia dakika 40 na Jane hutumia dakika 30 na Juma hutumia dakika 40. Hivyo, Jane hutumia muda mfupi zaidi, kwa hiyo Jane hutembea mwendo mkasi mkubwa zaidi kuliko Juma. Kwa hiyo tumeona hapa, kwa sababu tumeona kivipi, tumeona mwendo mkasi mdogo, mwendo mkasi mkubwa ni Jane, kwa kuwa yeye Jane alitumia dakika chache katika kutembea. Mfano wa pili, grafu ifuatayo inaonyesha safari inayofanyika kutoka eneo A, kutoka kituo A hadi kituo D. Ichunguze grafu hiyo kisha jibu maswali yafuatayo. Grafu yetu kama inavyoanza hapa. A inapokuwa katika mwendo wake, A inakuwa na mwendo wa wastani mkali hasa sana. B vile vile, ila C inakuwa na mwendo mkali hadi kufikia D. Upande huu umbali huku muda. Hey, je, muda gani umetumika kukotoa? Umeutumika kutoka kituo A kwenda kituo B? Je, kuna umbali gani kutoka kituo A hadi kituo B? Je, muda gani umetumika kutoka kituo B kwenda kituo C? Je, kuna umbali gani kutoka kituo B hadi kituo C? Eleza maana ya umbali huo. Je, muda gani umetumika kutoka kituo C kwenda kituo D? Je, kuna umbali gani kutoka kituo C hadi kituo D? Mwinuko upi ni mkali zaidi kati ya kituo A kwenda B na C kwenda D? Njia. Jina la ulalo linawakilisha muda uliotumika. Kwa hiyo tunarejea tena hapa katika chati yetu. Jina la ulalo ndio hili, linaonyesha muda uliotumika. Muda wa kutoka kituo A kwenda kituo B sasa na jila la ulalo kutoka B kutoka jila la ulalo la kituo A, yani sekunde 4 kutoa sekunde 0 sasa na sekunde 4. Kwa hiyo muda uliotumika kutoka kituo A kwenda kituo B ni sekunde 4, ambapo tunaona hapa muda kutoka kituo A kwenda kituo B sasa na muda ambao kutoka kituo A muda wa kituo B kutoa muda wa kituo A ambao utakuwa sasa na 4 hii hapa kutoa 0 ambao itakuwa ni 4. Umbali kutoka kituo B hadi kituo A hadi kituo B sasa na jina la wima la kituo B kutoa jina la wima la kituo A. Kwa hiyo umbali wa kituo A mpaka kutoa umbali wa kituo B sasa na jina la kituo B kutoa jina la kituo A, kwa hiyo itakuwa sasa na meta 2 kutoa kwa meta 0, kwamba itakuwa sawa sawa na meta 2. Muda kutoka kituo B kwenda kituo C sasa na sekunde 8 kutoa sekunde 4 ambayo ni sekunde 4. Hapa ni kituo B kwenda kituo C. Kituo B ambacho ni hichi kwenda kituo C tumepata mita 8. Sekunde 8. Umbali kutoka kituo B kwenda kituo C sawa sawa na meta 2. Ambao itakuwa sasa na meta 2 kutoa meta 2. Kwa hiyo itakuwa ni meta 0. Hapakuwa na mwendo. Umbali muda kutoka kituo C kwenda kituo D sasa ni sekunde 10. Kutoa sekunde 8. Kwa hiyo itakuwa ni sasa na sekunde 2. Kwa hiyo muda uliotumika kutoka sehemu C kwenda sehemu D ni sekunde 2. Umbali kutoka sehemu C kwenda sehemu D sasa na meta 6 kutoka meta 6 kutoa meta 2. Kwa hiyo utachukua umbali wa meta C kutoa umbali wa sehemu C kutoa umbali wa sehemu D. Kwa hiyo itakuwa ambayo sasa D sehemu C ambayo ni 6 na sehemu D ambayo ni 2. Kwa hiyo itakuwa sasa na meta 4. Mwinuko, tuangalie sasa kwenye mwinuko. Mwinuko kwa hivyo ambao ni mkali. Mwinuko wa eneo A kwenda eneo B. Jinsi gani tunaweza kupata mwinuko wa eneo A kwenda eneo B? Mwinuko wa eneo A tutapata kwa kugawanya ongezeko la kimo kutoka A hadi B na ongezeko la ulalo kutoka A hadi B. Kwa hapa tunaongezeka tunapata kupata muongezeko wa kimo kutoka eneo A hadi B na muongezeko wa ulalo kutoka A hadi B. Kwa hiyo itakuwa sawa sana 2 kutoa 4. 2 kutoa 0 ambayo kutoa hapa ni kwenye 2 kutoa 0.
Alafu vile vile kwenye B tutapata 4 kutoa 0. Ambayo itakuwa sawa sana 2 ya 4 ukigawanya unapata 0.5. Hivyo mwinuko kutoka A kwenda B ni meta 0.5 kwa sekunde. Mwinuko kutoka C kwenda D, ongezeko la kimo kutoka C hadi D na ongezeko la ulalo kutoka C hadi D. Kwa hiyo itakuwa sawa sana 6 kutoa 2. Na huku 8, 10 kutoa 8 ambayo itakuwa sawa sana 4 ya 2 ukigawanya unapata 2. Kwa hiyo mwinuko mkali zaidi ni wa C kwenda D ambao ni meta 2 kwa sekunde. Kutafuta mwendokasi. Kwa kutumia kanuni ya mwendokasi, unaweza kupata kanuni ya kutafuta umbali na kanuni ya kutafuta muda. Mwendokasi sawa sana umbali kugawanywa kwa muda. Mfano wa kwanza, gari utembea umbali wa kilomita 480 kwa saa, tafuta mwendokasi wa gari hilo. Njia, andika kanuni ya kutafuta mwendokasi. Mwendokasi kanuni yake sawa sana umbali kugawanywa kwa muda. Baini umbali na muda. Umbali ni kilomita 480 na muda ni saa 6. Tafuta mwendokasi kama ifuatavyo. Mwendokasi wetu hapo tafuta kwa kugawanya, ambayo kilomita 480 kugawanya kwa saa 6. Kwa hiyo itakuwa sawa sana kilomita 80 kwa saa 6 baada ya kugawanya. Mfano wa pili, Edina alikimbia meta 70 kwa sekunde 10. Je, alikimbia mwendokasi gani? Utachukua tena vile vile umbali kugawanya kwa muda. Umbali sasa na meta 70. Umbali sasa na meta 70 na urefu na sekunde na muda ni sekunde 10. Kwa hiyo utachukua sekunde meta 70 kugawanya kwa sekunde 10, ambayo baada ya kugawanya jibu lake utapata ni sekunde 7. Baada hapo utafanya zoezi ili kupima uelewa wako au umejifunza nini katika hili eneo la kwanza. Tuangalie eneo la pili, kutafuta umbali. Unaweza kutafuta umbali kwa kutumia kanuni ya mwendokasi iwapo muda na mwendokasi vinafahamika. Kielezo namba 7 kinaonyesha vipengele vya mwendokasi katika mpangilio wa umbali kama kigawanye. Mwendokasi na muda. Mwendokasi na muda kama vigawanyo. Kwa hiyo hapa umbali inatumika kama kigawanye na mwendokasi unatumika kama kigawanyo. Kama tunavyoona hapa, huu ndio umbali wetu ambao unatumika kama kigawanye. Alafu kwa mwendokasi na muda ndio ambao unatumika kama kigawanye. Kwa kutumia mchoro uliopo katika kielezo namba 7, utapata kanuni ifuatayo. Umbali sawa sawa na, kutokana na hii kanuni hapa hapa tunazidisha. Kwa umbali sawa sawa na mwendokasi mara muda. Mfano wa kwanza, Majaliwa aliendesha pikipiki kwa mwendokasi wa kilomita 24 kwa saa. Ikiwa aliendesha pikipiki hiyo kwa saa 4 bila kusimama njiani, je, alisafiri umbali gani? Fuata maelezo. Moja, itabidi tuandike ile kanuni yetu. Kanuni yetu ya umbali, umbali sawa sawa na muda mara mwendokasi. Kwa hiyo sisi itabidi tubainishe muda wetu ulikuwa ni saa ngapi? Muda wetu ni saa 4, masaa 4. Je, mbletu ni masaa 4, mwendokasi alikuwa anatumia kilomita 24. Kwa hiyo tunachofanya tutazidisha. Kwa hiyo baada hapo tutafuta umbali sawa sana kilomita kugawanya kwa saa, ambayo itakuwa sawa sana kilomita 24 mara saa. Tutagawanya kwa saa kila upande. Kilomita 24 mara saa, ambayo tutapata hapa saa, lakini saa tunataka tupate kilomita. Kwa hiyo saa tutaweka tutaua kwa saa, tutazidisha kwa saa kila upande. Kwa saa inakufa, kwa saa inakufa. Kwa hiyo tutapata 96. 96 itakuwa ni kilomita. Kwa hiyo Majaliwa atakuwa ametembea umbali wa kilomita 96. Lakini endapo kama tungetaka saa, tungeweka kilomita, tungekuja kuweka kilomita ili tuweze kuua hizi kilomita. Lakini kwa sababu ametaka saa, ametaka kilomita, tunaua saa kwa kuzidisha kwa saa kila upande. Mfano wa pili, lori lilisafiri kwa muda wa saa 3 kwa kutumia mwendokasi wa kilomita 78 kwa saa. Pia lori lilisafiri kwa muda wa saa 2 kwa kutumia mwendokasi wa kilomita 84 kwa saa. Tafuta jumla ya umbali wa lori uliosafiri.
njia, fuata hatua zifuatazo. Moja, andika kanuni ya kutafuta umbali. Kanuni yetu kutafuta umbali sawa sawa na muda mara mwendokasi. Mbili, bainisha muda na mwendokasi kwa safari ya kwanza na ya pili. Tutaweza kubainisha muda wa safari ya kwanza na muda wa safari ya pili, vile vile mwendokasi wa safari ya kwanza na mwendokasi wa safari ya pili. Muda wa safari ya kwanza ni kwa saa 3 mwendokasi kilomita 78. Na muda wa safari ya pili ilikuwa ni masaa 2 mwendokasi kilomita 84 kwa saa. Baada hapo tumetafuta umbali wa safari ya kwanza na safari ya pili. Tutaenda kutafuta umbali wa safari ya kwanza. Safari ya kwanza umbali wake safari itakuwa umbali sawa sawa na mwendokasi mara muda. Kwa hiyo tutafanya umbali sawa sawa na kilomita 78 mara saa 3. Kwa kuwa tunatafuta umbali itabidi tutoe saa. Tutagawanya kwa saa kila upande. Kwa hiyo kwa saa itakufa, kwa saa itakufa. Kwa hiyo tutazidisha 78 mara 3 ambayo itakuwa kilomita 234. Safari ya pili sawa sawa na umbali. Umbali sawa sawa na mwendokasi mara muda. Kwa hiyo safari ya pili ilikuwa na kilomita 84 ambayo 84 tutazidisha kwa 2. Lakini tunataka tupate kilomita na sio saa. Tutaganya kwa saa vile vile kila upande ambayo itakuwa sawa sawa na kilomita 168. Jumla umbali wa safari ya kwanza utajumlisha na jumla umbali wa safari ya pili ambayo itakuwa sawa sawa na kilomita 264 kujumlisha kilomita 168. Baada ya hapo ukijumlisha utapata jibu 408. Kwa hiyo lori lilisafiri jumla umbali wa kilomita 402. Tuangalie kipengele kinachofuata ni kuweza kutafuta muda. Unaweza kujikumbusha kwa urahisi kanuni ya kutafuta muda kwa kutumia kielelezo namba 7 kilichotumika kupata mlinganyo wa kutafuta umbali. Kwenye kielelezo chetu hapo kinatuonesha umbali, mwendokasi, muda. Mlengo anatafuta umbali, umbali ambao tulizidisha mwendokasi kwa muda. Kwa hiyo sasa tunatafuta muda. Kwa hiyo kama tunatafuta muda, muda itakuwa sawa sawa na umbali kugawanya kwa mwendokasi. Kwa kutumia kielezo namba 8, umbali ni kigawanye na mwendokasi ni kigawanyo. Kwa hiyo hivyo muda ni sawa sawa na umbali kugawanya kwa mwendokasi. Mfano wa kwanza. Leo tuweze kuangalia mfano wetu wa kwanza. Kati ya kituo cha kwanza cha gari moshi na kituo cha pili cha ni kilomita 96. Mwendokasi wa gari moshi kutoka kituo cha kwanza hadi kituo cha pili ni kilomita 48 kwa saa. Je, litatumia muda gani kufika kituo cha pili? Njia. Moja, fuata hatua zifuatazo. Andika kanuni ya kutafuta muda. Ukishagundua unatafuta muda, utaandika ile kanuni ya kutafuta muda. Kanuni ya kutafuta muda sawa sawa na umbali kugawanya kwa mwendokasi. Baada hapo bainisha umbali na mwendokasi. Umbali ilikuwa ni kilomita 96. Mwendokasi ilikuwa ni kilomita 48 kwa saa. Baada hapo utakuja kutafuta muda. Muda wetu tutafuta vipi? Tutafuta muda wetu kwa kugawanya ambayo ni 96 kugawanya kwa saa. Saa ambayo ni 48. Ukigawanya jibu unalopata ndio linakuwa saa. Kwa hiyo utagawanya 48 96 kwa 48 ambayo unapata 2. Kwa hiyo kituo cha pili cha treni kilifika kwa saa 2 baadaye au mbele. Baada hapo utafanya zoezi ambalo litakusaidia kupima umejifunza nini au umeelewa nini katika hii mada yetu ya leo ya mwendokasi. Mpaka ufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo asanteni kwa kusikiliza na kumtazama pia.